question is, where does that mustard seed faith come from? Imani kama mbegu ya haradali inatoka wapi? It comes inatoka with Jesus. Inakuja na Yesu. When you get born again, wakati unapookoka, Jesus is the author and finisher of our faith. Yesu ndio mwanzilishi wa imani yetu. When he comes to live in your heart, anapokuja kuishi moyoni mwako, by the power of the Spirit, kwa nguvu ya Roho, then a small measure of faith, sasa kiwango ndogo ya imani, is put in your heart, inawekwa kwa moyo wako. But I also believe, lakini pia naamini, there are those, kuna wale, that the Lord handpicks, ambaye Mungu amechagua, says for you, amewaambia wewe, that's where your destiny is, wewe hapo ndo hatima yako hiyo. Who can know that for you? Nani anaweza kukujulia hiyo? Nobody. Hakuna. It is you. Ni wewe. And your God. Na Mungu wako. How do you, unawezaje, convince people I am called? Ushawishi watu kwamba nimeitwa. How do you, unawezaje, put up the infrastructure needed? Yani kuweka zile vitu zote ambazo zinahitajika. There must be the hand of God. Lazima kuwe na mkono wa Mungu. And so the Lord taught me. Na kwa hivyo Mungu kanifundisha how to grow faith. Jinsi ya kukuza imani. Any secret I can give you? Kama kuna siri naweza kupatia. Maintain, endelea, the confession, kukiri, of your faith. Imani yako. Pastor, you don't understand. Mchungaji, uelewi. Of course I don't understand. Yes, ndio, but there's one who understands. Lakini kuna yule ambaye anakuelewa. And he commanded us and said, na yeye ndiye anatuamrisha, anasema, maintain, endelea, that confession. Kukiri. Maintain it. Endelea.